nataka niwaulize, ukiona hawa viongozi wenu hapa, Rigathi Gachagua, tuko hapa na speaker, tuko na Suza, huyu Ujiri, huyu KK, na wale wengine wote, akiwemo Gadhawa. Hawa wake, hawajatishwa na Uhuru Kenyatta. Muthamaki mwenyewe, hajawatisha hawa. Sasa mimi ndio nitawatisha hawa, ambao Uhuru ameshinda kuwatisha. So you have very strong leaders, and I'm very proud to work with very strong leaders. So, tunaelewana, tunataka kufanya viongozi na viongozi ambao wako na msimamo, wanaweza kutetea haki ya wananchi, na wanaweza kusimama bila ya kutishwa ama kushurutishwa. And I am very proud that I have these leaders, very strong people, who can work with us so that we can make a better country for ourselves. Tunaelewana jamani, tunataka kushirikiana hivi.